wa rahmatullah. Kweli swala la jinsi gani ya kuwahudumia wajane ni swala mtambuka ambalo naweza tukasema ni inategemeana na ijtihad ya kila watu, kila eneo na kama ni taasisi. Kila watu wanaweza kuangalia njia zao bora za wakati mwingine mila na desturi ya jamii husika. Jamii husika kwamba watamhudumiaje mjane. Hili ni swala ambalo sisi tunazungumzia kwa njia ya ujumla zaidi kwamba ni vizuri kukawa kuna utaratibu maalum ambao utakuwa umepangika kupitia katika mikusanyiko, jumuiya, kamati za misikiti, vikundi vya kina mama, kuelewa mahitaji ya jamii. Hili jambo la msingi sana. Dini yetu tukufu ya Kiislamu inatuhimiza sana sana kusaidiana. Kusaidiana katika mambo mema. Aya nyingi za Qur'an zinazungumzia kuhusiana na swala zima la ihtisam, mshikamano, kuwa wamoja, tusifarakane, tusaidiane. Hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazungumzia kuhusiana na kwamba Waislamu ni ndugu. Mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, kusaidiana kwao, kuoneana kwao huruma ni sawa sawa na kiwiliwili kimoja kinapoumia kiungo kimoja basi mwili mzima unakesha kwa homa. Mafundisho haya tunayapata kwa mashehe zetu kila siku. Kwa hiyo haya yote ni mafundisho ambayo kazi yake kubwa ni kuweza kufanya jamii ya Kiislamu ikawa inajishughulisha na kujua shida za jamii yenyewe. Na ili uweze kujua shida ya jamii yenyewe ni lazima jamii ya Kiislamu iwe na utaratibu wa kuwa na database, yani orodha ya tuseme kuwa na taarifa muhimu zinazohusiana na jamii ya Kiislamu kwa vipengele vyote. Kuna mayatima wangapi, kuna wajane wangapi, kuna walemavu labda wangapi, kuna wazee vikongwe wangapi. Haya ni mambo ya msingi sana kwa sababu ili huduma iweze kuwafikia ni lazima vitu hivi vifahamike. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna vitu kama hivi, huwezi kuamini, lakini kulikuwa kuna orodha kabisa kamili ya watu wanaostahili kama ni kupewa zaka wanafahamika. Kulikuwa kuna orodha kamili ya kufahamu watu ambao wamefariki, wamekufa mashahidi katika jihad. Hawa waliokufa wameacha nini? Je, kama wameacha wake ni wangapi wanafahamika? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati mwingine alikuwa mwenyewe anasimamia jukumu la kuangalia jinsi gani anaweza akawafanyia nusra wale kina mama ambao ni wajane wameachwa kupitia kwa maswahaba zake kwa njia ya kihalali na ushawishi, na anajua kuna mayatima wangapi ambao wanastahili kusaidiwa. Kwa hiyo jamii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inaelewa vitu vyote hivi. Kwa hiyo sisi leo tunapozungumza kwamba ni umma wa rahma, umma wa Kiislamu, tunamfuata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye ni nabii rahma, ni lazima tuwe na takwimu sahihi zinazoonyesha makundi maalum yakoje katika jamii zetu. Ni aibu kwa msikiti ambao hauwalewi waumini katika mtaa wake. Ni aibu kwa msikiti na kamati ya msikiti na imamu wa msikiti ule akiwa hafahamu ana mayatima wangapi mtaani kwake, ana wajane wangapi na walemavu wangapi ambao wanahitaji huduma za msikitini kwake. Ni aibu kama kuna imamu wa aina hii na kuna msikiti wa aina hii, msikiti hauna maana kuwepo, wala huyu imamu hajui majukumu yake yakoje. Ndio tukasema tunatumia lugha kali, lakini ndio ukweli wenyewe. Kuwa imamu katika msikiti, wewe ni kiongozi wa mujtama. Hauko pale kwa ajili ya kupita mbele, swau, nyosheni safu zenu, unasoma, unatoka pale unakunguta kanzu yako, unakusanya misaada na sadaka kwenye vikapu, unaondoka. Huna data, huna takwimu, hujui jamii yako inahitaji nini, hujui wajane wako wangapi, mayatima wako wangapi, mnatakiwa muwasaidie vipi. Sasa wewe ni imamu wa aina gani? Tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni imamu wa kweli. Alikuwa anaelewa details zote za maswahaba zake, anaelewa details zote za wajane katika jamii, na anajua jinsi gani atawasaidia kupitia kwa wake zake. Saa nyingine anawatuma kina Bi Aisha, kina Umu Salama na wengineo, kina Safia, wafanye upelelezi, wajue atawasaidia vipi. Kwa hiyo kusema kweli, kuna umuhimu mkubwa katika mujtama tulionao wa kutambua hali kama hizi. Nam,